Mkuu wa Mkoa wa Iringa Mheshimiwa Harry James amewasihi watumishi wapya kwenda kuwajibika kwa kuwahudumia wananchi pamoja na kutimiza majukumu yao kikamilifu. Amesema hayo wakati akizungumza katika kikao cha kuwapokea watumishi 603 wa kada mbalimbali waliopangiwa katika mkoa huo, huku akiwahakikishia usalama pamoja na ushirikiano wa kutosha. Nafahamu kwamba tumepata nafasi ya kuwa watumishi wa umma, lakini kipimo cha utumishi wa umma ni kuwajibika. Twende tukawajibike, tukawahudumie wananchi wenzetu, tutimize wajibu wetu, tuangalie namna gani tunasimamia malengo na mipango iliyopitishwa katika ngazi zetu, ili mwisho wa siku kila mtu aone ilikuwepo haja na hoja ya nyinyi kuajiriwa katika maeneo haya. Lakini kwa upande wa ukuaji kiutumishi, nimewaelezeni vyema kabisa, mkoa wa Iringa ni mkoa salama na ni jukwaa la mtu kukua kiutumishi na kiuchumi na kijamii. Tumieni fursa ya kuwa hapa, kukua kitaaluma, kukua kiutumishi na kukua kiuchumi kwa kutumia kila fursa mnayoiona ili muweze kufikia ndoto mlizojipangia. Mheshimiwa Harry amewasihi watumishi hao kuwa na maadili mazuri na mfano bora kwa jamii inayowazunguka. Katika utumishi wa umma lazima ujibrandi na maadili mazuri. Watu wakutegemee, wakuamini, wakuheshimu. Usionekane ni tatizo katika society yao. Sawa ndugu zangu? Haya ninayozungumza ndio yanayotokea kule. Lakini uwe mfano bora. Nenda uwe mfano bora. Ukiwa mtumishi wa umma unalazimika kuwa mfano bora. By those old days, ilikuwa ikitokea ugeni kijijini, yule mgeni lazima akale kwa mwalimu. Yaani tunaamini nyumba nzuri safi ni ya mwalimu. Vyombo vizuri visafi vya kulia wageni ni vya mwalimu. Kwa sababu gani? Maadili ya mwalimu yalimfanya kuwa mtu wa tofauti kwenye jamii. Na kama ukijua maadili yako ni muhimu kwa sababu ni sehemu ya promotion ya maisha yako kwa utumishi. Hauwezi kuwa mtu mbabaishaji tu hivi, alafu tushangae eti umepanda cheo. Unapandaje hicho cheo mtu mbabaishaji? Labda kama mganga wako ana nguvu. Hivi haiwezekani. Aidha, amesisitiza idara ya utumishi kuwa na vikao vya mara kwa mara kwa ajili ya kuwajengea uwezo pamoja na kuwakumbusha taratibu za uendeshaji wa shughuli za serikali. Yako maeneo ya msingi ambayo nataka kuyasisitiza kwenye idara ya utumishi na utawala. Idara ya utumishi na utawala, endeleeni kuwa na vikao vya mara kwa mara vya kuwajengea uwezo, kuwatia moyo na kuwakumbusha wajibu na taratibu za uendeshaji wa shughuli za serikali watumishi wote wapya. Ni kweli wamesoma vizuri, wamehitimu vizuri na wameajiriwa, lakini tunalo jukumu la kuwajengea uwezo ili waweze kufanya wajibu wao vizuri. Lakini pia kwenye maeneo ambayo bado kuna upungufu wa madai ya stahiki, hakikisheni ndani ya siku 2 hizi nilizozitoa nipate feedback kwamba hatua zimechukuliwa na majibu yamepatikana yanayoleta